Lakini kitu gani ambaye imefanya bwana Ruto awe na shida? Manake Uhuru walipokuwa pale, mliona kulikuwa na subsidy ya bei ya chakula. Sio, kulikuwa na kazi mtaani kwa vijana. Kuna kazi ya vijana, sio? Na kina mama, sikukua na pesa. Sivyo, ata bei ya mafuta, ushuru ulikuwa chini. Amepandisha hizo zote juu pale. Kitu gani imefanya shida hivyo na serikali ya Uhuru? Kitu kubwa zaidi kinaitwa ufisadi. Ufisadi ndio watu wengi wajasema. Ufisadi imejaa katika hii serikali. Mimi naongea kama mtu ambaye ameshaondoka serikali. Nimekuwa waziri mkuu kwa miaka mitano. Na tulianza na Kibaki, kwa jumla tumepanya miaka kumi. Na tukarekebisha uchumi. Uchumi hii hata Ruto akae miaka 100 hawezi kurekebika. Vile wanafanya kazi. Kwanza walifanya mpango ati kuna shirika ya serikali ilikuwa inaitwa KNTC. Ilikuwa imefilisika, imelala. Wamepofufua hiyo shirika. Wakasema nataka kutuma hiyo shirika kuleta bidhaa kutoka ng'ambo ili gharama ya maisha irudi chini. KNTC. Pesa kaweka kwa hii KNTC. Hiyo pesa inapewa kwa makampuni yao wenyewe. Wao ndio wameleta mahindi kutoka nje, wameleta ngano kutoka nje, wameleta mchele kutoka nje, wameleta sukari, wameleta mafuta ya kupikia. Hiyo yote imeletwa inapita hapo Mombasa kwa bila kutoa ushuru. Lakini inauzwa katika soko ya hapa na bei ya juu kuliko yale ambayo imetengenezwa hapa kwetu. Sukari imetolewa nje, inauzwa hapa kwa bei ambayo ni juu kushinda kwa sukari ambayo imetoka hapo Sony factory. Pesa hiyo inaenda kwa wapi? Kama mfuko ya marafiki ya bwana Ruto. Hii pesa yote inaenda kwa mfuko ya marafiki ya bwana Ruto na yeye mwenyewe. Mulisikia mambo ya Kemsa. Ile mambo ya Kemsa, wale ambao walihusika kwanza walifuta ile nini permanent secretary. Lakini wale ambao walihusika ni wao bwana Gachagua na mtoto yake ndio walihusika na hiyo mambo ya wizi ya nini ya neti ya umbu. Hawa wanajulikana. Uliza bwana Ruto, alisema atatatua, hajatatua. Anafunika bwana Gachagua, maana yake wanakula naye pamoja. Hiyo mambo ya Kemsa. Kwa hivyo na juzi ulisikia nasema ati gharama ya mbolea ilikuwa juu. Sasa tumerudisha gharama ya mbolea chini. Ati gharama ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000 kabla tujaingia kwa serikali, tukarudisha kwa 3,500, baadaye tukarudisha kwa 2,500. Urongo mtupu. Hiyo mbolea walipewa kwa bure na serikali ya Urusi. Walipewa kwa bure na serikali ya Urusi tani 35,000. Vile bwana Gisari amesema hapa, waliongeza mchanga ndani ya hiyo mbolea ikafika tani 100,000. Sasa wanauza kwa shilingi 2,500 kwa kila gunia. Lakini hiyo mbolea walipewa bure. Ilikuwa inatakikana wapewe wa Kenya bure. Sio Raila anasema, Rais Putin ya Urusi ndiye alisema wiki jana ati alipatia Kenya mbolea ya bure, Kenya na Malawi. Anauza hiyo mbolea, anadanganya wa Kenya kwamba amerudisha bei ya mbolea chini. Ujinga hiyo, sio ujinga?